Na mnajua mimi nasikiza nyinyi alafu nifanye maneno. Wakati ile bili ilikuwa inakuja nikasikiza nyinyi nikaona maneno haiko mzuri. Nikafanya gani nikateza kama mimi, si ndio? Hii wakati nikakuja hapa nikasikia vile raia wanasema huyu namba 2 asivinywe. Si ndio? Mimi pale bunge niliwa represent vizuri. Si hiyo iko sawa? Sasa tunaomba Mungu at least hiyo maneno Senate iangalie na iangalie vizuri. Kwa sababu tunataka serikali yetu ifocus na maendeleo. Hii sarakasi mingi hatutaki. Si ni sawa sawa? Si hiyo iko sawa? Wangapi wanasema hatutaki sarakasi, tunataka maendeleo? Na I know the president is visiting on Sunday. Pale Kigali SK. Tutakuwa hapo ili tumueleze zile maneno tunayazahitaji itengenezo huku kwetu. Tukimuomba zaidi. Zahabu sisi tuliwapea kura. Si tuliwapea kura? Si tuliwapea over Manyatta, tulipea president 62,000 votes. Sawa sawa? Iyo kura ndiyo tunavaa kukulia saa hii. Ndiyo next time tuwapange.